niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa. Ukiwashika, ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukinuza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi, sina kabila. Uwe Makonde, uwe Mnani, uwe Mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sita kufumbia jicho. Sasa kama umetoka ulikotoka ukitumbuliwa mimi wa kabila fulani, hapana. Hiyo sumu mnaipeleka sana na naomba isimame. Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu. Na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo muende mkafanye kazi zenu. Msifanye kazi, mkafanya majambo yasiyofaa, mkishikwa kwa sababu ni wa kabila fulani. Nataka muangalie takwimu za watu. Tena jana nimesahau kusema, labda miezi sita ya kipindi hicho tulitumbua wangapi, na mimi miezi sita hii nimetumbua wangapi. Nimesahau kusema hilo. Lakini angalieni na ambao waliingia kwenye nani wakafanya makosa nikawatoa. Ni makabila mangapi? Mimi siangalii kabila. Naangalia unafanya kazi yako, hufanyi kazi yako. TAMISEMI kwa mfano. Kuna Watanga wangapi? Waziri Mtanga, katibu mkuu Mtanga, sijui nani huko Mtanga. Nikaletewa, nikaambiwa mama umeweka Watanga watupo. Nikasema waacheni wafanye kazi. Wakikoroga na watumbua, kama ni Watanga, kama ni wawapi, na watumbua. Na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Unaletewa mama hapa kupanga vizuri. Kuna una huyu watu wanatoka eneo moja. Sasa so what? Wana sifa hawana, wanazoacheni wafanye kazi. Anayekosea nitamuondoa. Sipangi kwa makabila, napanga kwa uwezo na ninayehisi atafanya kazi nami, atanisaidia, twende tukasukume maendeleo kwa wananchi.